VIP. Cavalry Pata. Mbona ujibu? Alafu umebadilika sana siku hizi. Sijui ukoje. Wewe. Aisee niache. Nikuache nini? Ebu acha ufala. Unaniita fala? Kwani kuna shida gani? Mimi fala mimi. Nauliza, kwani kuna shida gani? Kova iko wapi? Mwanaume fala kama nini? Ebu acha simu yangu kufala wewe. Isimu sino nakupa jeuri. Sasa, kamwambia bwanako akakununulie nyingine. Ataninunulia.